acha nikuambie. Niambie. Jana nimeona maajabu. Gani? Huu, sema maajabu. Maajabu gani? Maajabu yatakayoisha. Gani? Si jana nimeenda kwa Brayo. Ah, hui. Mrejea tu kupika. Hey, toothpick. Toothpick. Just forget it. Forget it. Braya ko hivyo. What? Oh no. Sasa jioni kukanyesha. Kulikuwa na baridi. Nikasema acha niende kwa Omosh. At least tupunguziane hii baridi. Hoi hoi hoi. Kwa nini? Unajile gas ile ya 12kg. Huu kitu nono. Chai. Hey, hey. Nakwambia tuacha mtu sijua kwa natoshana mtoro intaro inakaaje. Hadi nikisha. Lakini Yeah. Oje nikwambie nitajaribu tu. Ah ni sawa wewe nakuaminia. Sawa. He, lakini sijakwambia mwingine. Eh. Wale wa saa 6. Si nilienda kwa mtu wa niwe. Tunaishi plot moja hapo. Ah nikasema si nini tukule lunch. He, siji my feelings tu zikakuja juu. Ha? Mtoa. Kama hata gavana mtu alikuwa anakaa hivyo. Haki tu lazima tu angeachwa tu na Lilian. Juu ya morala ama nini? Nyorosa. Wa. Hey, imenitanga maisha London. Nini inakuwa? Hii meza. Ya wapi? Japan. Hey. Mwende pinge kwa maisha never. Mwende kelele. Mwacha unanunganga ita ita zio. Nyamaza, wacha kelele. Wa. Mwende pinge kelele bana. Nyamaza bana, ni nini? Sasa sitakuja na mrembo. Mwende pinge kelele. Hey. Hata unanga dembo bana. Wa. Kama hata hapo ndio anakuwa na name. Haya. Kama kaa hapo ba. Hii ndio watu wanasemanga home theater system ama ni gani hii? Huu! Naona hapa hata umenitayarisha. Wewe ni nini? What? Hello. Focus. Hello. Guy. Hiyo ni yako bwana, hiyo ni yako. Mimi siendi, hakuna mali na yeye. Niende. Azu unasema niende, siendi. Mama, usijali. Sawa. Sawa, time is. Maneno ya genge to. Sawa, acha nikuwekea. Wewe siki ni genge to. Nasikia. Na chuma. Eh! Volume. Hata kumusumbua ba. Hey, Lani Lasiku. Watu ni kuelewana bana. Sasa unakaa nyoka imeuliwa. Unakaa tu wote. Bana, hata uone rukia umechapa ni kama nyoka. Wewe ni mtu aiti ya sama. Ah! Acha kuangalia kama mwizi bana. Yeye ni yenu. Toka bana. Yendi. Yende wapi? Privacy bana, privacy. Nani kwenye privacy huko? Privacy bana. Ndio una demo na. Out ni nje. Tafutia demo. Privacy bana. Acha hivyo, acha hivyo. Yendi. Ndio acha hivyo.